Asante sana Hassan. Sasa tunataka utuganie lile shairi la harusi lile ambapo ulikuwa unampa mawaidha bwana harusi. Hebu tuganie lote ili tuweze kufurahikia tena kwa wale ambao hawajakusikiza. Nazo salamu jamani, habari zenu. Kwa wale Waislamu, asalamu alaykum yenu. Na wale wa Bwana Yesu, asifiwe Yesu wenu. Arusi ni sunna njema, Mola kashaijalia. Majina yangu kamili Hasani wa Mwagarashi. Garashi ni la asili, Hasani ndo wakilishi. Na hapa nimewasili, liko ndiko naishi. Arusi ni sunna njema, Mola kashaijalia. Mwenyezi Mungu karima, wewe ndiwe Mungu wangu. We Mola mwenye huruma, ulinde uhai wetu. Tushukishie neema hapa na nyumbani mwetu. Arusi ni sunna njema, Mola kashaijalia. Umepata mke mwema, mtoto alotulia. Uyu simlishe sima, papa harufu potea. Uyu ni wanyama choma, vikuku na vibajia. Ata uchikosa pesa, mkope shere dukani. Yani usende mlisha bada kwa kwenu maweni. Yani kwenu ni bada muingi ya pojikoni. Mtoto ajui shida, basi badani la nini. Uyu ni wabiriani, mchele na kaimati. Mke ni kubembelezwa, leo leso kesho dera. Na vijinoti kutuzwa, asiweze kucharara. Sifimbo kucharazwa, mwisho anda kuzira. Mke atiwi makonde, leso ndo yake bakora. Mpe uba nyingi nyingi, si ubala hati hati. Mare something that she won't forget. Mpe vyote vilo vingi na jina la switi hati. Wasiojua kizungu poleni si translate. Biarusi uko ndani na umbala kwa sikio. Siri moja ya chumbani, usikose kipepeo. Madakika sitini mpepe kwa kipepeo. Mahaba kupeti peti, legeza usimefeni. Mpe ubaja kindi, mwingine asitamani. Chumbani mchezo dondi, miereke kitandani. Kwa uo wako ufundi, ruka ruka kama nyani. Mume hurogwa chumbani, wala siyo ugangani. Hasani hapa na koma, tumbo linatetemeka. Na figo za unguruma, chakula hakijafika. Yo biriani nyama, yenda zeni haranga. Msini one chembamba, kwa kula siwezekani. Safi sana Hasani. Shabash. Biarusi anasikika kama mashirima ambao rukaruka kama nyani mpaka. Si wakula hivyo vibati. Mimi ni wakaimati. Na nimeambiwa bakora yangu ni leso. Nakukumbusha baada. Haya, asante sana Hasani. Asante sana kwa kuungana nasi na tunakutakia kila laheri katika kukuzwa tu. Ndiyo. Katika ushairi. Asante sana na tunakutakia usiku mwema mtazamaji. Tukutane wiki ijayo panapo majadiliano.